sana mtazamaji ndani ya Sanyundo TV. Leo tuko streets za Nyamira kutaka kujua vile wanabodaboda wanahisi kuhusu uchaguzi ujao. Karibu tena. Pia mimi kwa wachena naitwa Lawrence Abuga kutoka mtaa wa Nyamira County. Sasa sisi ombi letu tunaomba hii serikali ikiingia itupunguzie gharama ya maisha kama hizi bidhaa za unga, sukari, mafuta. Sasa naona itusaidie hiyo. Alafu tena nini ingine labda ungeongezea? Alafu na hata mapalapala zetu si mzuri, watu wangalilie mahali hata hawa watu wakotapota wakupita, wanapita tu kwa usalama. Kwa usalama? Na maji? Na maji pia naye hatuna vizuri. Na wachimbe tu maballs, alafu ndio tupate maji. Asanteni sana kwa kuzungumza na Sanyundo TV. Na kushukuru sana kwa hii interview. Haya, asante, karibu.